hiyo hiyo hapo, si huyo msichana wenu. Usiogope. Unaona sasa huyo mwanamke ameshawachanganya wote. Yaani nyinyi hapendwi hata mtu mmoja hapa. Wewe na wewe ameshawafanya kuwa benki yake. Anakuja anachukua hela, anachukua hela, anapeleka kule, analibwa na lake lenye manyama nyama. Sijui mnanielewa. Yule dada ni mchawi. Alikuwa anawafanyia vini macho. Kati yenu hakuna hata mtu mmoja aliyekuwa naye. Anawafanyia tu uchawi, uchawi wa hivi. Anachukua hela, anaondoka. Munanielewa? Kwa hiyo mtaalamu hapo unatusaidiaje? Make mimi nilitaka kumuoa kabisa. Kaeni naye mbali. Huyo ni mtu mbaya sana. Mbona wanawake ni wengi? Tafuta mwingine uowe. Harafu kama wewe. Una mke mzuri. Mke wako ni shombe shombe kabisa. Tulia naye ujenge naye maisha. Acha mambo ya uhuni uhuni. Utakuja kupata shida wewe. Tena ukome kabisa. Umeniuzi. Ondokeni sasa. Hamna kitu kingine. Wekeni kitu kwa wakuru hapo. Fanya haraka mwende. Sikia kwanza niwaambie neno la mwisho. Wewe sikiliza kwanza. Musije mukarogwa tena. Yule atawakula nyama yule. Mutakuja kuliwa. Acha kabisa. Na wewe ndio utolie na mke wako. Acha ujinga ujinga. Tunza ndoa yako vizuri. Tokeni hapa mwende. Arakuru ni muhumure ni muhumure ni muhumure abahemba baragiye. Ni muhumure rero ngaho rero bakuru n'abakurambere. Unaonekana si haba. Umefuata nini kijijini kwetu? Na we ni nani? Usijali, mimi ni miongoni mwenu. Karibu sana. Asante. Naweza nikaonana na mkuu wenu? Bila shaka. Jebe samani mwana. Ya mwanangu, afu angalia mwanangu, huu ni mwili. Oh, mwanangu wa faida. Ah, kama kawa. Ah, hapa nimechili kijiweni hapa. Ah, basi haina kweli. Mimi utanikuta niko hapa nimechili msalamu. Ah, hakika. Mwanangu.
Siku hilo nilikuta barabarani pale nipo na Melissa na mlilia. Na mbembeleza anielewi, kaniambia achana mambo haya. Mama nimekuja kuona leo ndio kweli marangu, nilikosea mamu samani sana. Sema nini? Ndio. Sisi ni vijana. Ndio. Afu mitikasi hapa na pale. Kweli. Sio umeelewa mwanangu? Ah, nakuelewa jembe. Ah, mimi fresh, wewe ni kijana mwenzangu, siwezi nikakukazia sana, nikasema namba gani imekuaje. Ila leo mama wangu nashukuru sana, ila nimekuelewa mwanangu. Fresh imeisha mwanangu. Kwa nyama sana. Sana mwanangu. Vipi harakati lakini? Ni fresh na mshukuru Mungu. Hapa mjini unasemaje? Ah, kawaida tu mwanangu. Absi. Sana isemi. Ah, mwanangu wa faida. Kama kaa. Yaje shasha. Kama kaa. Nyonge mwanangu. Ah, ndugu yangu yamenikuta. Ni tena mwanangu, hem keti hapo. Ah, vipi babu? Hello. Mhm. Wewe ziamini yule dada nani Lita yule? Lita. Sawa huyu. Ah, sawa. Eh. Yule manzi pale kati yule unayemfukuziaga hapa unamsalandia kila kukicha mwanangu. Huyo mwanangu. Mhm. Wewe ziamini yule dada kumbe ni mchawi. Ela mbona kwa hapa? Subiri kwanza, subiri kwanza mwanangu. Wewe umejuaje kama ni mchawi mwanangu? Mwanangu. Ilikuwa juzi. Mm. Nimechili maskani pale, nikasema lakini huyu dada mbona kavina nipotezea sana? Mwanangu ila siwaelewi, siwaelewi. Hebu sikweli, wewe huwezi kuelewa mwanangu. Wewe ndio usikilizia, eh? Nimechili maskani, nikasema huyu dem mbona kavina ananipotezea sana? Hebu ngoja nifike kwake. Hello. Nilijuta kwa nini nilifika pale. Wezi amini nilimkuta anapaa. Sasa wewe. Wewe mshikaji wangu. Anapaa kabisa mwanangu. Hiyo. Wala mshikaji wangu. Wapi simwelewi yani, sielewi. Em subiri kwanza. Unajua usifikiri sisi ni machizi mshikaji wewe. Usifikiri sisi ni machizi. Mfika hapo unatuambia huu mchawi mchawi nini? Wewe mchawi shaye kumuona na wanga mchana mwanangu. Mchikaji vipi babu? Yeah, Ivani, mimi na matani na wewe. Ndio nashangaa labda wewe ndio umeanza. Jamaa vipi? Au na matani na wewe mimi? Ah. Yaani mimi nifike hapa eti nianze kuwaongopea eti nini? Hiki ninachowaambia ni ukweli kabisa mimi nimeshuhudia kwa macho yangu haya. Sikia, sikia, jembe, jembe sikia. Niweza kama mchikaji wangu anaongea ukweli. Ah. Pole sana mwanangu wa faida. Sema ama dem cheche sana mwanangu. Temana naye. Wewe temana naye, mademu hapo kibao kinoma mwanangu. Damu yangu wewe. Pole bwana. Sawa, mimi nishapoa. Japo ni ngumu sana kusahau mtu ambaye ulikuwa unampenda kabisa. Lakini itabidi iwe hivyo kwa sababu mtu mwanga mwanangu huwezi kuendana naye au si? Hakika. Sema nini? Ah, afu nimekumbuka washikaji. Nini? Leo tizi vipi? Ah. Kwenye zetu. Eh, hey, leo kuna teacher mpya kabisa kaingia pale. Yaani leo ni mchaka mchaka wa taji mshikaji wangu. Eh, hey, naweza nikaenda kupunguza hata mawazo. Kwa hakika twendeni. Poa poa. Lita. Sikutegemea kama ungekuja muda huu. Karibu. Karibu. Asante mwenyekiti. Mm. Na umeongozana na nani? Naona amiga kwenye nyume yangu sikuwa na taarifa na mgeni. Huyu dada. Mm. Ni mwenzetu. Nadhani namuona jinsi alivyo. Sawa sawa. Nimekutana naye njiani. Kaniambia na shida na wewe. Oh. Kwa huyu ni mgeni wako. Safi sana. Karibu. Karibu. Karibu kwenye hima yangu. Ndio. Asante. Nakusikiliza. Asante. Naam. Nimeingia kwenye hima yako kwa sababu nina shida. Shida gani? Nimejia chupa. E chupa? Yes. E chupa gani hilo? Chupa lenye nguvu ambalo analo kijana Yasini, mjukuu wa bibi aliyefariki mwaka jana. Kama nilile chupa nililifuata mimi kama mimi
lakini halina maajabu ndani yake. We, ile chupa ndo lenye nguvu, lile ndo lenyewe. Sio kweli. Chupa lina nguvu lile. Binti, hebu nielewe mimi. Mimi ndo nilifuata na mimi kwa mwenye kitu wa hii himaya. Unanielewa? Hapana, hebu tukajaribu kuliona. Tutaenda. Sawa. Madam Rita, unaweza kaenda. Sawa mkuu. Asante kuniletea mgeni. Chupa hili. Sii. Shoga yangu. Kuna jambo linaniumiza. Eh, jambo gani tena? Ni kuhusu mpenzi wangu Dani. Eh, Dani tena? Wewe naye na Dani wako huyo? Dani ananiumiza sana. Ni mtu wa kuchepuka. Kila siku namshauri achane na wanawake, anielewe. Eh, afu najua nini? Wewe bado mtoto mdogo. Dani anakusumbua nini? Asikuumize kichwa kuchanganya changanya na wanawake wengine. Ni mtu lakini ninayempenda sana. Eti mtu anayempenda sana. Mwisho wa siku utakuja kufa na malazi bure, anakuchanganya changanya kila kukicha. Kwani siwapende watu wengine? Kwani huna watu wengine wa kuwapenda? He? Kwao unanishauri. Mimi nakushauri. Kwanza wewe damu bado inachemka. Kwa uzuri wote ulionao shoga yangu, unang'ang'ania Dani, Dani, Dani kila kukicha Dani. Lakini wewe unahisi nikiwa na mama wengine tampata kama Dani? Wewe shoga yangu, afu najua nini? Dani kwa uzuri gani kwanza alionao Dani? Kwa kitu gani alicho nacho kama sio umalaya tu? Najua ni malaya lakini amenikaa moyoni. Haka nakosa cha kukusaidia, amekukaa moyoni, utakuja kufa bure na malazi. Afu wewe bado damu inachemka, kwanza bado mbichi, unaweza kumpata mwingine tena mwenye pesa ambaye ana mapenzi ya kweli kuliko huyo Dani na mzania wewe. Hey, Mungu wangu, kwa mimi nafanya nini? Vijana wamejia shoga wangu. Okay, nimekumbuka. Kuna kijana mmoja nampenda na wewe. Nani wewe? Anaitwa Damian. Jamani. Kwa inabidi nikafanyeje? Nidili na huyo huyo. Shoga wangu wewe nao umezidi. Dani ulikuwa unampenda. Sasa hivi tu mna sio mchache umeanza kuniambia Dani unampenda. Sasa hivi tena umeshahamia kuna umenishinda tabia wewe. Naye. Unajua nini ha? Sio kwamba mimi naye. Lazima nikwambie wewe ni shoga wangu. Afu shoga kidawa ha? Sio shoga mboga. Wewe sio shoga mboga wengine pembeni. Unampenda Dani au unampenda yule mwingine? Maana sikuelewi. Nampenda Dani. Makubwa. Wengine anao sawa. Hasa huyo Dani. Dani ni mpenzi wangu ndio nampenda, lakini Dani sana kwa mtu wa pembeni. Kwa kunitoliza. Najua nimeshaelewa. Kwa sababu yanakuchanganya changanya, alafu takuja kufa bure, bora uwe na watu mwingine. Ana hela. Hiyo na hela kijana mtanashati samboy. Ndio nikutanishe na. Nini tena alafu? Afu macho yako anazalau, unanifanyia kama vile zalau wakati mimi mshauri wako wa karibu kabisa shoga. Shauri na shauri nikukutanishe na mpenzi wangu. Ah, mimi sinataka nimuone shemeji yangu, kwani kuna ubaya? Siwezi hata kumchukua, naona jua mimi mambo yangu sio ya design kama afu wage mashemeji. Huyo dame ni bishoa. Ehe. Sana. Chao balo fulani hivi anapenda kuvaa vika visuale hivi vipana vipana. Isamboi kweli? Wewe mbona kama figo zangu hizo? Amna bana, nakutania ni shoga wangu, siwezi nikachukua mtu wako. Haya shoga wangu, mimi ngoja nikuache. Wewe tena amna shida. Asante kwa ushauri wako. Sawa, amna shida, mimi na wewe tena ni ndugu. Haya ndugu wangu, mimi naenda. Haya bye shoga wangu. Haya usisahau. Usijali. Haya poa mwaya. Kwambie Rita. Niambie. Juzi nimekutana na mwana eti ananitongoza na anavyojinyea sasa. Ni hatari. Mwana huyu ni mwana naye mjua. Huyo huyo. Kwambie shoga yangu. Sasa huyo mwana mimi ndo nilimkomesha. Hilo tatizo nimemsababishia mimi. Kwa nini? Kiukweli mwana nilikuwa nampenda. Pia sio kwamba nilikuwa nampenda kivile. Kulingana na muonekano wake nilikuwa nimempenda ili akinioa mimi niweze kumshawishi
ajiunge katika chama chetu kulingana na muonekano wake. Lakini mwisho wa siku alichonifanyia, alinikataa, alinitukana, alinikashfu. Kwa nami kulingana na jinsi alivyonitukana mimi, alivyonikashfu mbele za watu, nikaamua kumkomesha, nikamwekea ile tatizo nilimwekea mimi makusudi ili awe na adabu. Kwa tatizo alilonalo la kujinyanyea, sidhani kama atapata mwanamke mwingine wa kumuoa. Wewe naye shoga yangu, huna hata huruma. Huruma ya nini? Kwa jinsi hivyo ni chamba. Shoga yangu ungekuepo ungenionea hadi huruma. Ungemuonea huruma bwana, ulichomfanyia sio, ataishi dunia ya nani sasa hivi? Yaani hilo nilomfanyia ni dogo. Kwanza ningemuua. Wewe naye. Ila sema tu nikasema nimpe tu adhabu kidogo. Mimi ile naona kama vile ni adhabu kidogo kulingana na maneno alivyoniambia. Hiyo adhabu sio kidogo, umemwadhibu pakubwa sana. Kiukweli yule bwana anataka kunitumia tu kama sehemu ya starehe yake. Ndio maana aliamua kunitendea vile alivyonitendea. Na ukizingatia alinipotezea sana muda wangu. Aise yule jamaa kama ni kunya na kunya kweli. Sasa shoga yangu, naomba mimi nikuache. Haya, asante, karibu tena. Haya. Haya, wasalimia nyumbani. Haina shida. Haya, poa. Ah, dada. Ah, wewe. Eh. Tumekutana tena. Mambo vipi? Safi, kwema. Kwema, mimi kumbuka kweli kama kuna kaneno nilikwambia siku ile. Eh, sije vipi? Mambo yanaendeleaje vipi? Eh? Hmm. Wewe huyo? Jamani, jamani. Kwa maana hiyo hii sura uikumbuki kabisa kwamba niliwahi tukakutana sehemu. Nikakwambia kaneno kazuri kabisa kakukupenda wewe. Acha mama. Wewe huyo huyo. Afu naseme ti nini wewe? Wewe hapo ndio. Nipe kajibu bana. Mimi nakupenda sana. Uone kabisa mpaka kukutana hapa. Mungu kaisha unganisha damu. Wewe ndio ubavu wangu kabisa. Acha mama. Hivi wewe baba, kwa uliofanyiwa yote, uokopi? Huh? Bado tu unataka. Ngoja hata wewe unakufahamu nilichofanyiwa mimi? Au nani tatizo niona unalifahamu kabisa wewe? Haya. Eh. Ah. Udada wezi kuongea hivyo nikakaa hivi hivi. Inabidi nikatafute ushauri. Niende kwa majengo nimuulize ushauri namna gani, vipi, kwa nini kwa hivi? Kuna kumekuwa kunya. Odi. Karibu. Shon. Mara baba ya size. Safi. Kwema? Mhm. Kudumia nini? Ah, nilikuwa na shida na mkate. Mkate kuna 1500, 2500 au shilingi 3000. Sijui nikupe upi. Ana shida na mkate. Wapo 3000? Eh, huo hapo. Ndio 3000. Anga ya kwa nao saati pia. Ya, majengo. Naam. Mambo vipi bana? Salama, karibu. Salama, salama. Kwema? Ya, kwema. Karibu sana. Asante. Eh, nikuhudumia nini bana? Ah bana, mimi sijaja kwenye huduma ya duka. Eh. Sikukua nina samahani kidogo lakini. Bila samahani. Nikuombe. Ndio. Na shida na wewe kidogo, naomba tuongee faragha kidogo. Tofauti na dukani hapo. Eh, ndio. Ah, basi sawa. Asi, asante sana majengo. Nimekuja kwako ili kupata ushauri. Kilichonikuta huko siwezi kuamini. Nini tena rafiki yangu? Bwana, si nimekutana na yule mchumba wangu ambaye ninamfukuzia kumuoa. Nani yule Esther? Ndio maana yake yule huyo bwana. Nini tena? Eh, kuzungumza naye tu kidogo na mweka katika hali ya kumpenda na nini ili tuweke tuke mambo sawa. Unajua ameniambiaje? Ehe. Hey. Anasema tena sasa kama utaendelea kunifuatilia nitakuongezea tatizo hilo ulionalo. Umeshaona? Imekuwa makubwa. Nakwambia kumbe sasa hili tatizo ulionalo yeye ndio kanifanyia sasa. Yeye ndio kanifanyia. Sasa nimekuja kukuambia hili jambo ili uweze kunishauri nifanyeje. Na mimi kumwacha siwezi.
mimi naye niona kwamba ananifaa kumchukua yule. Kacha mama. Tatizo la rafiki yangu limeshakuwa kubwa. Kama dawa zote ulizozitumia zimeshindwa. Hapa nacho kushauri. Na mtaalamu namfahamu. Mtaalamu? Ndio. Tena hapo sasa. Ukisema mtaalamu hapo naweza nitakuelewa wa kienyeji lakini. Na mwingine nishamuelekeza kaenda kafanikiwa. Akatibu ugonjwa kama huo. Tatizo hili ni kama la kwako. Naomba uniambie wewe mtaalamu ni nani? Ili niweze kupona. Anaitwa Mzee Chumbi Chumbi. Ameshasaidia wengi. Mzee Chumbi Chumbi. Huu ugonjwa ni balaa. Uko serious rafiki yangu. Majengo? Naam. Ah, see. Bana nimerudi. Nimerudi bana. Ila hilo tatizo lako nimeshaona ni kubwa. Ni kubwa ndio. Wewe unafikiri ni dogo? Ila nicho kuelekeza. Naam. Kwa Mzee Chumbi Chumbi pana kuhusu. Ni kweli kabisa pale. Fanya haraka. Kabisa unaviona. Rafiki yangu. Hiyo tatizo litakupeleka pabaya. Mimi nimewahi kusimama na mdomo mzuri kabisa. Yaani tunasimama tu. Ngoja. Wewe. Nenda bana rafiki yangu, wahi haraka sana ise. Ah, rafiki yangu huyu. Ana magumu sana kwa kweli anayopitia. Unasikitisha. Shogangu, Dani kutumia. Kakutumia nini tena huyu Dani tena nani? Mambo. Shikamo. Asante. Wewe naye, Dani wewe naye hapo sasa. Naye mapenda toto. Hizo ni mwanao. Hizo ndo zangu. Mzee umesha kupita. Nilijua na vijana wa kazi. Kumbe nimeyeyusho tu. Ah. Huyo mzee anakana mzoefu. Hakuwezi kuacha salama kawafata huyo. Ni kweli? Kweli. Yule pale. Onana! Ikala nguzo.